Asante mtoto wangu kuniuliza mama, mbona tunakaa hivi na babangu ako wapi? Tukiteseka hivi. Na mbona mama Morris ametufanyia hivi? Namwambia okay, tulia nitakwambia ni kwa nini. Ananiambia no, niambie kwa nini si tunaishi kwa nyumba ina mabati. Na sina jibu. Chukua na weka loudspeaker. Hello. Hello. Nimeshaondoka kwale. Leta watu nikiwa hapo ujue wewe una adabu. Hata ukiokota nani? Hapo kwangu ukai. Hi, my name is Kingori Wangeshi and this is my story. On this episode, you'll realize why it is important to thank God you have a roof over your head. Let's get to hear Karen Mwende's story, who is here in Rongai at Kware. Karen, yes. How are you? I'm fine. Thank you for inviting us in this situation under very difficult circumstances. Kindly introduce yourself to our audience. Kwa majina ni Karen Mwende. Mimi ni mama wa watoto wawili. Unajishughulisha na nini ili kupata riziki? Okay. Chukua na weka loudspeaker. Hello. Hello. Nimeshaondoka kwale. Leta watu nikiwa hapo ujue wewe una adabu. Hata ukiokota nani? Hapo kwangu ukai. Nakwambia hapo kwangu ukai. Ndio nauliza. Ulipeleke hata wapi? Hata ulipeleke mbinguni. Lakini hapo kwangu ukai. Nauliza. Ukai. Nimekwambia hapo kwangu ukai. Unafanya kazi gani ama shughuli gani ili kupata riziki, kupata chakula? Nilikuwa na hoteli, bahati mbaya nikaibiwa, nikaifunga, nikaanza digital mamafua online. Na ikakuwa iko sawa kabisa kabla uchumi iende chini. So vile hali iko tu kila mtu anajikaza, ikakuwa anajikaza. Nashukuru Mungu kwa sababu sijafika kiwango ya kukaa nyumba kama miezi kama 3 sijalipa. Na sijafika kiwango ya watoto wakose chakula kabisa. Bwanangu ni wa motorbike. Last 2 weeks alikuwa walitatisana na mahali anabebea kunaitwa Taskiz na mtu fulani tu. Akasema amemuibia na akashikwa. Na vile alishikwa nikamfahamisha huyu landlord bwanangu ameshikwa. Na vile bwanangu alishikwa akasomewa mashtaka akaambiwa akapelekwa industrial. So kupelekwa industrial pikipiki ikaletwa tu huku nyumbani na ni alone. So kumwambia vile bwanangu ameshikwa akasema kama bwanako ameshikwa sioni kama mtaweza kulipa hizi room 2 mlikuwa mnalipa 1500. Unaizamia kwa room moja ukakuwa unalipa 3000. Lakini before waanze kulipa 3000 naweza kukupea miezi 2 uko unalipa 2500 na tukakubaliana. So mimi nikifaka and the other room nilijua nikikuwa kwa room moja nitakuwa sawa kupeana kama hata ni hiyo 3000 nitakuwa naweza kuipata kama hata bwanangu hajatoka ndani. Bwanako alifungwa? Anjafungwa, anangojea kwenda kotini. Ndio alipewa cash bill ya 50000 na board ya 100000. Sasa nikakuwa najishughulisha hiyo stress ya nyumba, but sasa nikakuwa nimevacant na sasa before sasa bwanangu hata ashiko nilikuwa nishamwekea 2000 tarehe 4. So mimi I knew nikitoka kwa hii the other room, nikikaa kwa hii room ni sitalipia kwa sababu nimetoka hiyo tarehe 9 na amejua kabisa sina pesa nyingine. So nimetoka kwa sababu ya shida. On 18th ndio alikuja. Ndio nilikuwa nimetoka kupeleka pikipiki itengenezwe taya ndio niweze kupatia rider at least hata watoto wasikote kitu hata kama baba yao wako ndani. Nikapata ameketi hapo hiyo tarehe 18. Ameketi hapo nje akaniambia mama Karanja, ati ulisema una ndeni yangu kabisa njoo. Before alikuwa ametuma mtoto wake nikamuonesha hata malimi waandika kwa kitabu, nikamfuatisha na nikamuonesha message nikamwambia sasa kama nilitoka kwa hiyo room kwa nini nilipe madhe? Si tusikizane hapa hata wewe mwenyewe uone huruma uone singekuwa na pesa ya kulipa hiyo room na nikose kuiishi, ningeishi na nilipe kama ningekuwa na hiyo pesa. Ni hiyo pesa sina. Akaniambia ngoja nikuja, akachukua handbag yake akatoka. Mimi nikiwa tu hapa tu nikasikia mama yenu wako wapi? Watoto wakamwambia kwa hapa ndani. Nikatoka. Kutoka niliona kijana ako na nyundo na mama wawili. Nikauliza haya kwani ni aje rada?
Huyo kijana akapandia kwa hiyo mpera iko hapo nje, akapanda huku juu kwa mabati akaendelea kung'oa. Nikamwambia wewe basi ungetoka hata usikize vile kumeenda ndio kwanza ung'oe mabati. Akazing'oa tu akiwekanga chini. Hao mama nao wakakuwa wananisomea. Wakaniambia tuko na barua ya kutoka kwa chief tukung'olee mabati uame. Ati umepeana ruhusa nikuje kung'olewa mabati na mimi nimelipa rent sina ndani ya mama. Nikapeana nani ruhusa? Imagine mama anasema ametoka kwako kwa chinjeri, umempea ruhusa atoe mabati zangu. Mimi sijaona mtu kama huyo. Bila walienda tukakuja hapa na watoto wangu. That was the following day, ilikuwa tarehe 19. Nikakuwa nimeposti utoto ndogito wangu ni Bleedias panel. Walikuwa wamezaliwa 6 wakambaki 2, black and white. Nikasema tu acha niuze, hata kama nitauza hasara mbora nipate pesa inatosha 1500. So mimi hivyo nilifanya tu vile niliwekewa tu hiyo pesa hizo mbwa zilikujiwa saa 1 usiku 19th. Vile tu niliwekewa hiyo pesa kabla hata nipikie watoto wangu, nilichukua namba yake nikamwekea hiyo 1500. Sasa hiyo 1500 inasimamia 2000 ya hiyo room yenye ameclaim niko na deni na 3000 ya next month August. August. Kwa sababu already hii nililipa 2000 na ile 100 na 500 ilikuwa inasimamia July. Nikamtumia na nikampigia, akaniambia usinipigie simu saa hii nimelala. Hata kama nimeona pesa yako wachana na mimi, na sitatumia pesa yako, nitakuja kesho tuandikiane. Ikafika kesho yake 20th. Hakukuja. 21st ndo alikuja akaniambia unajua nataka utoke kwa nyumba yangu. Kama nakurudishia pesa unaama saa hii. Nikamwambia hata ina shida mali. Sababu uwanja yangu ni mabati, irudi watoto wakae mali kuna mabati, ama unipe hiyo pesa niame. Singekataa kuama. Akaniambia lakini siwezi rudisha pesa na uko na ndeni. Nikamuuliza ndeni gani? Ya mwezi wa 6. Nikamwambia no madhi sina ndeni ya mwezi wa 6. Mwezi wa 6 tulikulipa rent yote na tukakulipa 1600 ya kulinganisha mwezi ndio tukue tunakulipa mwezi kianza vizuri. So sina ndeni, hata ni wewe uko na pesa yangu kama 8000. We akawaka kabisa. Akakasirika kabisa na akasema sasa hakuna kitu atafanya. Leo asubuhi ndio nikaenda kwa senior chief. Nikapata anjafika. Nikaenda kwa njenda huko polisi. At least hata wamuite. Mimi haja yangu ilikuwa tusikizane. Kama pressure yake imeenda chini, tumfuatishe vile pesa nimelipa. Njoo pesa tu ndio itasema, hata si kwa mdomo. Pesa iseme vile nimemlipa. Akumbali ako na pesa yangu, either anipe pesa ama arudishe mabati, one of the two. Huyo madamu alimuongelesha akamwambia madhi akisushei kuja hapa na tukakusaidia. Si usaidia hao watoto uende tu arudishie mabati. Akasema unataka kuniua? Unataka kuniua? Si uniweke ndani saa hii basi, niweke ndani. Sasa ni wewe anaambia ama ni? Anawaambia huyo niweke ndani kwa sababu mimi sitaki huyu mama akae kwangu kabisa, ni mama mbaya na alinitusi. Nikarudi tena kwa senior chief. Nikamuelezea, akaniambia it's wrong mtu kufanya hivyo. That is a malicious damage. Angefaa kufanya hivyo hata kama ungekuwa na ndeni ya miezi ngapi. Sasa hiyo the last 1 week umekuwa ukiishi hivi bila kutoka tarehe 18. Usiku kukoaje? Mbaridi kabisa. Hao watu wamejaa homa. Hata mimi unasikia vile naongea. Kwa nyumba kama hii huwezi acha watoto. Mtoto wangu hata anjaienda shule kwa sababu hata leo nilimwamsha akaniambia mam siwezi. Sitaweza. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia njua tu sitaweza kwenda shule, na hakwenda. Kutoka hiyo ina affect watoto sana. They are very much affected. Ako kandogo kananiambia mamu unajua watoto wanatuambia huko nje nyumba yetu haina mabati, tunalala kwa nyumba haina mabati juu ni mtoto wa 3 years, so ajui nini inaendelea. Wakati unasikia vile anaongea unahisi namna gani? Vibaya sana. Mimi hata sinjalast kukula kitu na kunywa tu maji. Juu hata chakula yezi fika kwa tumbo. Like hata sasa iwe ni witness, nimepigiwa ukiwa hapa tu. Kitu yenye sasa unaweza text by ukasema yes amepiga. Umeona hata mimi anjanisikiza nimwambie anything. So ni mtu amwezi sikizana juu yeye kusomea na at the end of the conversation hakuna kitu mtasuluhisha. Itambaki ni yeye ufanye vile amesema. Sasa ukihama hapa utaenda wapi? Nikiama hapa hakuna mahali siwezi enda kwa sababu nyumba ni mingi za kukondisha. Ni hiyo pesa sina, hata ningekuwa na extra money ningetoa mimi mwenyewe hata hizo vitu, hata singeita mkokoteni. Ningezibeba mimi. Niziweke kwa nyumba yenye nitapata nikondishe kwa sababu peace of mind ni kitu muhimu sana. Hello. Habari yako mam? Nzuri sana. Mimi naitwa Kingori. Kingori? Naam. Kutoka Tuko. Okay. Niambie basi. Sasa nimefika hapa Rongai. Ndio. Nikapatana na Karen.
Ndio. Picha niliona pahali nikasema nitakuja kuangalia vile anavyoishi. Sasa ndio nikasema nikuje nisikie, nikaongea na yeye. Sasa nilikuwa nataka kusikia kutoka upande wako. Ndio. Kwamba kwanza wewe ni landlady wake? Ndio. Umefanya vizuri, hata mimi ni kombadi. Sasa wewe King'ori, hata hiyo sauti yangu unasikia si ya mwenda wazimu, ni ya mama tu. Ako na akili tu. Na maana mumeenda mkakuta mabati nimetoa. Hakuna mtu mwingine ametoa, ni mimi. Amenisumbua akiwa na bwana yake, tena ile ya kupindukia. Ningekuwa mtu namna hiyo, ingekuwa mambo ingine, lakini mimi nampenda Mungu wangu. Amekusumbua kwa njia gani? Kama ni pesa, tangu waingie ni ya kunisumbua. Na ile kitu kimefanya nisikie vibaya zaidi, ni kunisingizia ati amenilipa shilingi 8,000. Na ni uongo. Na ni deni ya pesa ngapi ambayo ako nayo? Hiyo deni alikuwa naye wakati vijana walinisaidia, kwa sababu kile nilikuwa ninalia. Na sikuwa nalia kwa sababu ya deni King'ori. Nilikuwa ninalia kunisingizia ati amenitumia shilingi 8,000 na ni uongo. Haya, ndio nauliza, sahi ako na deni? Sahi hana deni. Haya, na mabati itarudishwa lini? Mabati? Umwambie aache kukataza, maana nilikuwa nimesema mabati irudishwe, maana ilikuwa ni mabati 3 tu. Huyo mwanamke alipiga, akajipiga, akaruka, akasema msirudishe hiyo mabati. Mtu akirusha, akitoa hiyo, akirudisha hiyo mabati, atajua mimi ni Mkamba, hata pita kwa hii geti. Unajua naye vijana lazima waogope. Huyo mama asipohama hapo na hiyo matusi yake na makelele yake na mkutano, hakika King'ori nitakufa niache watoto wangu na shida. Suluhisho yangu, na mkifanya hivyo mtabarikiwa na majumba yenu na kazi yenu. Huyo mama ahame. Sawa sawa, nimesikia upande wako. Na munisaidieni sana na mbarikiwe. Asante. Kama hii ya kusingiziwa nimekataa mabati ikirudishwa, siko mwenda wazimu sana, niite mpaka nyinyi. Unajua kuita watu wa media si kitu rahisi. Niwaite mkonfirm kitu yenye ninafurahia watoto wangu wakiishi kwa baridi na nimekataa mabati irudishwe. Na it make sense mtu mwenye amepanda akatoa mabati kuirudisha hapo juu, sina nguvu ya kumkataza kurudisha na niye ametoa. Mabati zenyewe hata zimefungiwa kwa hiyo room iko huko. Hata zingekuwa hapa nje ningelipa mtu, mimi sirudishwe. Just watoto wangu wakuwe save. Mwezi wa 7 yenye nilimlipa 100 ni hii, kwa sababu ya hiyo siku yenye alinisumbua sana. Mara ngapi? 100 mara moja, na 300 huyu na 1 na 100 ingine hapa sasa. Hiyo ni 400. 500. Hii ni ya Julai 1. Na kuna hii 2,000 ya tarehe 4. Tarehe 4 mwezi wa 7. Total ya Julai yote ni 8,000. Sasa ulituambia kazi ambayo wewe unafanya kwa hivi sasa ni ya kufua manguo. Yes. So watu wa Rongai unawaambia kwamba hiyo ndio service ambayo unaweza wapatia, ama pia unaweza fungua hoteli? Okay, hoteli ni passion yangu kwa sababu ni kitu napenda. Niko hata ni vitu mingi zimejaa huko, hata madhamos. Na ntisa yangu ni kufanya hiyo kazi cause ni kazi tumelelewa nayo, ni kazi ninaijua, ni kazi hata nikitoka pale na dhamos na hata kama ni mandazi kwa ndoo nitauza. Hiyo ni kitu ninajiaminia hiyo. So hata hii kufua ni ile ni sky ando. Na kwa sababu nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikipata customers wengi hata wakasarani. Na unaenda hadi huko? Na ninaenda wakati kulikuwa kuzuri. Na ninaenda ninafua, ninaweza hata nikakuonesha hizo message zote za customers wangu. So ni vile kumekuwa, I don't know kumekuwa aje juu customers wangu waliniambia Karen hata heri nifuange nguo moja nikitoka job. Kuna watu hata nimefulia kutoka kitambo. So unaona ni kweli uchumi imeenda chini kabisa. Sasa naona kwamba mawingu inakuja pamoja. Kukinyesha, what happens here? Kukinyesha sijui kunaweza kuwa aje cause sikupenda kwangu kukue hivyo. Sababu hata madamu wa huko kwa Njenda ameniambia huo mama hiyo hasira yako nayo ujue atakutafutia kitu na atakuweka hapa ndani, enda uame. Nikamwambia for real, kama nikushikwa tu nitashikwa sababu sina pesa za kuama. Na ningetaka kuama hata mimi yeye akae na amani kama nadanganya. That's why nimetaka umhesabie hii pesa, at least hata aende akitosheka umuulize hii pesa uliona kwa simu yako. At least akanambia hapana, huo mama hatasikiza. Wewe fanya hivi, enda tu uame na kuomba.
Kuna kitu ambacho ungetaka kuambia watazamaji wetu? Manake wamekusikiza na wamesikiza simu ya mama. Kazi ya kufua kama iko ninaitaka sana, kwa sababu ninahitaji watoto wangu wanahitaji kukula, tunahitaji hata kama ni hiyo kuhama, kupata pesa ya kuhama na mambo mengine mengi. Na pia nahitaji kusave niweze kuweka kazi itakao ni mudu ya hoteli. Yes. Sasa tutasemaje kuhusu bwanako aliye ndani? Walisema ni nini iliibiwa pale kazini kwa bwanako? Iko hivi, kuna mahali huwa anabebea kwa hiyo stage. So siku moja sijui walikorofishana, it was on a Sunday. Ikakuwa sijui akangongesha simu yake ya button chini. Kungongesha simu yake ya button chini, huyo mzee alienda akaripoti na akasema amempiga. Akamwandikia, hakumwandikia assault, alimwandikia stealing. Na vile alimwandikia stealing, ikakuwa mimi kwenda huko kwa station, alikuwa faili yake ishapelekwa iende kotini. So sikuwa na uwezo wa kuongea na askari mwenye alikuwa na kesi yake. Sasa wewe ukikuwa landlady, utafanya hivi? I'll never, siwezi fanya, I swear to God. Siwezi kabisa. Siwezi hata mtu akakuwa amekaa, hata kama ni miezi hiyo 5 nimekaa hapa bila kulipa, siwezi fanya mtu yule. Asante mtoto wangu kuniuliza mama, mbona tunakaa hivi na babangu ako wapi? Tukiteseka hivi. Na mbona mama Morris ametufanyia hivi? Namwambia okay, tulia, nitakwambia ni kwa nini. Ananiambia no, niambie kwa nini si tunaishi kwa nyumba ina mabati. Na sina njibu kwa sababu nimelipa. Sina sababu, hata kama bwanangu ako ndani. So nikurudishe nyuma, saa chifu vile aliongea hata kwa record nitakuwekea. Aliniambia huyo mama hataki muishi hapo, bwanako ni mwizi, alipewa fununu bwanako alishikwa kama ameiba simu. Na sijaiona ameiba kitu ya mtu akakujiwa huko. Hata hiyo simu imeambiwa yeye alingonganisha hiyo simu na walikuwa wanafurugana, si kuiiba. Na alisema ni simu alingongesha. So mimi sijui hiyo. So nikamwambia kwa hivyo sisi tunateswa na watoto kwa sababu bwanangu hatutakikani kuishi hapa sababu bwanangu ni mwizi. Akaniambia yeye huyo mama ndio amesema, I'll send you, niko nayo. Huyo mama amesema hivyo. So kitu yenye nilikuwa nashangaa, kama nimepeana pesa ni nini ina happen? So kumbe kuna vitu zinaendelea huku kando zenye sijui. Pole sana, na tuna hope kwamba story itabadilika. Mtu akitaka kukufikia atakufikia kwa namba gani ya simu? Namba yangu ni 0700 339 319. Na ama unafollow Karen Mwesh Digital Mama Fuonga Tarongai. Irudie tena namba ya simu na utuambie iko registered na jina gani? Namba yangu ya simu ni 0700 339 319. Iko registered to Karen Mwendeke Nyamasio. Tuko family. We are there for families. This is one of them. This is where they're living. A roofless house. Umesikia story ya Mwende. Na umesikia pia story kulingana na landlady wake. And of course, Mwende ametueleza why is it like that. Sasa, be the judge. Let's see how we can stand with Mwende and family. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. We'll be there when things take a nosedive in your life. Just give us a hit either on email or on Facebook. Kwaheri.